Leo tumetembea na I have gone round now the fifth or the sixth school that I'm visiting today. Na nikitoka hapa naenda kugeleza mwezi wa later primary school. Kwa hivyo leo nimetembea. That is why the principal, the teachers and members of the team, that because I have a lot of energy, 2022, I should be the governor of the mayor of council. Ben Momanyi to wanyorosa sana. Mkozi wako wapi? Kuniona kwa mikono. I am sure you guys are going to vote for me next year. Eh, isi kura zangu. Mtanipigia kura ama mnaenda kupigia wazee? Center, and of course, Mwalimu mtapongeza pesa nyingine at this financial year. We have started now. Inafanya kazi nzuri. Jana nyumbani mtaambia wazazi nini? Yeah.